Bismillahi rahmani rahim. Na sula kinimisha mbe kwa kila mtu na ulukhali naro. Na si wantamini china ulukhali itu la chimini. Na kila mtu nayo haki kwa ina kukodha ka lukha ya muhiwe ambo lukhali. Na mindursete lero kwa ina kukodha ka lukha laka la muhiwa wa muhiwa mini lukha la chimini. Ama baada salam mahatinda mujitu. Baadhi ya shukura mujitu mbele na kusula kwa ami na kwa shukura nduguzaza lero wala ziro munti wa barafu wa iloka kila mahala wa iloka akule kwa wa ile lero karka studio iyi ya Universal TV yiko mui ui wa Toronto. Na nasura khtara wakti kwa shukura mbele maamuli yonte ya Universal TV kila mara wako tayari kajawabu khasa yitu ya wantamini husimamiro usulo khsaida. Nagarahan mahati nkuru nampa muna Ali Bakr Sheikh bin Sheikh kaina menzabe mahat Arab. Na baadi ya salamu nasula nanko isa kumpa salamu wantu wami nasulo kubiga maina yao. Wakandra mbele nasula kumpa salamu raisi witu Sharif Hassan ye na mahildibani yake na barlamaniye wante na kuwapa salamu na kuwapo na kinambina assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baadi ya salamu Sharif Hassan khas ahan trume indako bakh indako inakendakako inakendro sababu inakendro kako we ndiwe raisi witu ya mui witu ya gobole yitu ndiwe rero raisi witu na yuzi mudawe chidorsatowa chukubigilen kusi chukupele tageri kuwawe na kichwela raisi ya mui witu rero habamoi kalbi zitu ntaziko barabara sababu ayo ntaziko barabara tangu weshi ishiro anta isa jawabu ningi zinchisulowa kuawe na kizishika khasa mui witu amini tasa tasikushikowa abe hakama alhakimin na eo nimekuwa kwa naba serikali na ngeni huwa amekuwa kwa naba serikali valeva luko kutafsiri kwamba livadhanya vani koyama na sasa na pia waomba vangie tena hewani vanene andera kudhanya kisio cha koyama sasa lakini hiyo pia tokuvankadhi ya bure wewe unaotoudhushi au chiochuki kwa jamii wachu wote wanda kufahamu sahi niko koyama hii misimwene koyama lakini niko na mwaneo shuvale na genu wa kutoka Oman na hii nasaha imenibidhi nitoe kwa veneve vene koyama kwa sababu yani ruangu imenivava kwa na mavanda hana alama kijelewa kuya timu hape kashuka ikaketi na babunduki na kila kichu chutabekua kudhumuza na kuchukanana basi ndo sifadhechu tu kwa hivo nasaha angu kwa wana wakoyama mufanye mfano wa shuvale el ndio hii hapa mundevona nani mchume pesa za kunulua simiti na tokaa na majiwe kama hamwezi kujenga majumba kwa yama lakini mchia alama kila mmoja mwana wa koyama afunge kama hia alivyofunga shuvale basi bila hakika itakuwa yani mui leo umefungika kwa safety la na mtanena ni mpudhi huu au kama takavu kunenwa uye na muumani wa kunzanyia muuman ardhi hiyo na Mwenyezi Mungu atahukumu. Mimi nimekuwa hapa kwa niaba ngine nimekuwa kwa niaba ya serikali na nataka kutembelea kwenye visio vya Baba Juni ni wajibu wangu mimi niko kwenye serikali na mbunge Bakar Osman tumekuwa pamoja na Shivale na security yangu ambao nimepewa serikali. Kwa hivyo nataka hapo Shivale na hundri hapa sio kama na machache tu. Kuna tabu ni ameleta kimetembea para yote ameona bwana Omar kuanzia Borja Musa mpaka ndala moyo imefunga hivi. Na maana kufunga hiyo ilikuwa wacha wacha mapipa nikapona nao kwa toa lakini sasa ndio mmehifadhi ile moyo. Wale si wapitie Shivale kuhifadhi moyo tukapokea yake mbocho isipia. Lakini kula mcha yake mchango wake. Sasa mbali nda kufungwa, kwa Bahadija nda kufungwa, Minyakawa nda kufungwa, kwa Somali wakio nda kule. Mutakose ile uchwae Mwambayu wote nda kufungwa. Nda kufungwa ile pala uchwae Udiani, Udiani Kuno, Udiani Ndona, mbo kufungwa Opuluni. Opuluni pala mzuri ambako kama kutembea wazungu, miji mitoka vizuri, kijeleto kwa Somali tukambea abawa soo.
hivyo nguvu hizo kwenye hizi. Sasa hii mfundi yeye imefunga hivi. Kamba kwaba na bali nitumia kichwa kwanza kwa jambo sasa mpaka hapa nikatiki. Sasa imefunga funga hivi. Mpaka mivuni kule. Mivanda bado iko. Kama hiyo ndio kwa wangie minyakao behevija yani uchwayo puluni, udiani, mbali. Mpale dalisi kama kifunga, mutensedia kufunga, mutaiba nini. Amba kituwa samadu kena nchume simami. Nchume siku dhani ya hii. Heo imi hapa nikotavalani. Shuali suwabisa kwa yame kiswani maasalama chao.